Akili ya msee inafunguka. Kwani what's going on? Unafilaje? Ni nini? What's happening? Sio unajifanya umeshtuka sana. Eh, DeSagu. Sasa? What's going on? It's been going on. Kai. Hey, what's chan? So adi unafilaje? Hata ufeel kushtuka? The love of your life. Kwani what's going on, you guys? Well, labda ni what is going on? Si umeniambia uko salon. Ama undi anakushuka. Eh? Sasa hii ni nini shwali? Nini? Wewe umekuwa kitu chitsi wa mimi. Na sasa unataka kujifanya what's going on? What's going on? What have you been going on? Kwani nyinyi ni mabeste? Eh? Women. Wewe umekuwa ukinichocha nini? I'm the only man in your life. Na mimi amekuwa akiniambia aje? Sijui hata kubaki na wasi wangapi kwa hii dunia ati mimi peke yangu ndio anaweza niona. Eh? Wewe tuambie si ulikuwa unataka tukosane. Sini mabeshti. Uda, hatuwezi kosana. Uu ni kama bro yangu. Hatuwezi pigana. Kwa ntu mishio omi hiyanzi. Demu wezi tuingilia ubeshti yetu. Unakuja kati yetu, unataka tufanya tukosane. Ati juna tuchitisi wawili. Hei. Abu sasa ni waulize by the way. Na msini ingililie by the way. What is this now? What is this needs? What have you been this? So, kenye ina happen hapa ni, umekuwa ukini cheat na DeSagu mu mkukini. Na mi pia umekuwa ukini cheat na huyu. That's it. Hiyo ndio imekuwa kiapo. Sisi tunasema hatuwezi pigana. Sisi hatuwezi. Sisi ni maboy. Mimi nimekuwa nikiwa cheater aje. Sasa mmenitapa kuniweka katikati hapa mniweke hot seat. Nimekuwa nikiwa cheater aje. Wewe si uliniambia mimi tu ndio chali yako una chali mwingine. Huyu ni nani? Na mimi ukaniambia aje? Ati I'm the love of your life, your world. Ati mimi ndio nafanya dunia ina spin. Na hiyo mstari bado ulitumia kwangu. Si hata mtu edit. Hello viewers. Hello waonaji. This is your half-baked journalist, Henry DeSagu. Are you watching The Half-Cooked Show? A comedy cocktails by Henry DeSagu and other artists. Don't miss this show. Just dial *544*55# to unlock your base bonus. Usi hata utakuwa kwa umbwede, ama kwa Wisconsin, Max Asafoninia.